Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi hapa ndugu yenu Dr. Sharif Teacher. Ndugu yangu, kuna siku moja nilizungumzia kwa swala la mwanamke kutokwa na damu lakini sasa naotoa upoa lake ili hapa, kama mwanamke yeye anavujwa na damu au wewe mwanamke unaingia katika project tu natumika sana. Mwanamke yote mwenye kutumika mno au ndugu yako anatumika sana, mpaka nafikia hatua sasa inakuwa ni ugonjwa mkubwa, naangaika naye hospitali huku na huku, lakini haponi. Njoo katika mti huu wa mchikichi. Mchikichi mnaujua nadhani, sawa? Huu hapa mchikichi. Lugha ya Kiswahili, mimi natumia lugha ya Kiswahili, ni mchikichi. Wewe ukiwa Mkenya, ukiwa mnani, sijui ukiwa nani, mimi lugha yangu ni ya Kiswahili. Mchikichi ni huu hapa. Chukua mizizi hii, uzungumze na mchikichi kwa kuondosha maradhi hayo kwa idhini ya Mungu. Afu chukua mizizi ya mchikichi hapa. Chimba apate mizizi yake hiyo, mwaga nafaka hapo, nenda akachemshe na kipande cha pweza. Vitatu vinne chemshia, afu mpe lita moja atumie ndani ya siku moja. Huo ugonjwa utakuwa ni wenye kuondoka na ile tatizo litaisha kabisa. Akitumia siku tatu kiini kizima unakata kabisa. Si tunaelewana vizuri? Hiyo ndo lugha ya Kiswahili jamani, nimetumia lugha ya Kiswahili. Mtu anayetumika ni katika siku. Siku zipo zimeisha, lakini bado endelea kutumika tu. Karogwa anatokwa na damu tuseme za siri. Nazungumzia lugha hiyo, tutusameane kidogo. Njoo katika mti huo wa mchikichi ndugu zangu, chimba mizizi yake hiyo, kachanganye na kipande cha pweza mbichi, chemshia alafu mpe anywe asubuhi, mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni. Hakika atapona inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.